Shalom mtu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini una siku njema. Mungu akubariki. Maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 12. Bwana Yesu anasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu anasema tupendane kama ambavyo yeye ametupenda. Na sababu Bwana Yesu amejitaja yeye kwamba yeye ametupenda, kwa hiyo na sisi tupendane. Lakini ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa Bwana Yesu anasema tupendane kama yeye alivyotupenda. Lakini pia maandiko yanatuonesha kwamba Mungu naye alitupenda mno mpaka ili atuokoe katika dhambi ikabidi amtoe mwana wake wa pekee. Na kama alikuwa ni mwana wake wa pekee, ina maana alikuwa ni mpenda sana. Ndio maana maandiko yanasema ikabidi amtoe mwanawe wa pekee. Na huyu mwanawe wa pekee kwa jinsi alivyotupenda, na yeye akaja akakubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Sasa ndio huyu anayesema ya kwamba tupendane. Sasa tunaishi nyakati za hatari sana. Tunaishi katika nyakati ambazo ulimwengu unatupa sababu nyingi za kuchukiana kuliko kupendana. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, tuanzie mstari wa 1. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa hizi ndizo nyakati tunazoishi. Kwa hiyo unaona, kama tunaishi kwenye nyakati hizi, ni muhimu sana kukumbushana kuhusu upendo, kwa sababu nyakati tunazoziishi ni nyakati za hatari. Na mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba dunia imefika hatua ya kwamba ni bora ya simba wa polini kuliko mwanadamu. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu upendo haumo ndani yetu. Na Bwana Yesu anasema, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Huyu Bwana alikubali afe msalabani kwa sababu alitupenda. Anasema na huu ndio upendo, ya kwamba mtu anautoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anasema siwaiti tena ninyi watumwa, ninawaita rafiki. Na ndio maana katusisitiza tupendane. Kama yeye katupenda, nayo kila sababu ya kurudisha upendo kwa Bwana Yesu Kristo. Ijapokuwa ulimwengu unatupa sababu nyingi za kuchukiana, lakini tunayo sababu moja kubwa ya msingi, ya kwamba yupo mtu aliyetupenda mno, ya kwamba yupo mtu aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu, ili ya kwamba sisi tusihesabiwe dhambi. Na ndiye huyo ambaye anatuambia leo ya kwamba tupendane. Anasema pendaneni. Sasa nyingine utashangaa ya kwamba watu ambao wamempokea Yesu, wanamwamini Bwana Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huyu anasali kanisa hili na huyu anasali kanisa hili. Na ni Jumapili, huyu akirudi anasema kwa kweli leo Roho Mtakatifu ameonekana. Na huyu akirudi anakwambia leo Roho wa Mungu ametenda. Ni majirani, ila hawasalimiani, ila hawapendani. Sasa ndugu, ni roho gani uliyemwona wewe leo kanisani? Na ndugu, ni roho gani uliyemwona wewe leo kanisani kiasi kwamba ukashindwa kumsamehe ndugu yako, kiasi kwamba ukashindwa kumpenda ndugu yako? Hampendani, lakini wote mmemwona Mungu. Na maandiko yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20, anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda Mungu, anasema kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Wewe kama unasema unampenda Mungu
ambaye haujamuona, ila ndugu yako unayemuona unashindwa kumpenda, maandiko yanasema wewe ni mwongo. Maandiko ndivyo yanavyosema. Na hii inatupa msisitizo wa kufanya nini? Kupendana, kwa sababu nyakati tunazoziishi ni nyakati za hatari. Tunahitaji kupendana. Bwana Yesu alitupenda na ametuwekea mfano kwamba kama mimi niliweza kuacha utukufu wangu mbinguni kwa sababu nawapenda, kama mimi niliweza kukubali aibu ya kusulubiwa pale msalabani kwa sababu nawapenda, kwa nini ninyi msipendane? Lakini Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Tunahitaji kurudi kwa Mungu, kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, kumwambia Roho Mtakatifu, tunaomba tuwezeshe kupendana. Tuwezeshe kupendana. Kwa maana tunaishi nyakati za hatari mno, ambapo upendo umekuwa kama ujinga, ukatili umekuwa kama ndio ujanja, uchoyo umekuwa ndio maarifa. Ndio nyakati tunazoishi. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kurudi katika magotini na kumwomba Mungu ya kwamba tuwezeshe kupendana. Kama ambavyo wewe umetupenda, basi na sisi tupendane. Tupendane. Kwa maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Maandiko yanasemaje pale? Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tuanzie mstari wa 4. Anazungumza kuhusu upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4 anasema upendo huvumilia, kitu ambacho sasa hivi hatuna. Uvumilivu pale ndugu zetu wanapokuwa wametukosea, huvumilia. Anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu. Maana yake upendo hauoni wivu. Anasema upendo hautakabari, upendo haujivuni. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake peke yake. Anasema upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya. Na hapa ndipo tunaposhindwa, kwenye kuhesabu mabaya. Kama Mungu angehesabu mabaya, wewe na mimi tungekuwa wapi leo? Kama Mungu angetuhesabia dhambi zetu, ya kwamba umetenda dhambi 1, 2, 3, 4, tungekuwa wapi leo? Kwa sababu kuna mengine tumeyafanya ambayo ni aibu hata kuyazungumza. Lakini anatuambia upendo hauhesabu mabaya, wala upendo haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Ndio maana Bwana Yesu akasema, pendani. Ukiwa na upendo una thawabu kubwa mno duniani na mbinguni. Upendo. Na tunaishi katika dhama za hatari. Tunahitaji kukumbushana kuhusu upendo. Tunahitaji kupendana. Tunahitaji kupendana. Lakini katika miili hii yenye madhaifu mengi hatuwezi kupendana. Tunahitaji kumwambia Bwana Yesu tusaidie. Mwenyewe amesema, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Ni sala yangu leo katika jina la Yesu Kristo, sala yangu leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana Yesu Kristo atuwezeshe kupendana. Roho wake Mtakatifu atuwezeshe kupendana, tusihesabu mabaya. Jifunze kusamehe, kusahau. Maana unamwambiaje Mungu kwamba nakupenda, lakini ndugu yako unashindwa kumsamehe, unashindwa kumpenda? Unajua, anajaribu kutafakari kwamba nimefika mbinguni, nimebeba watu wengi kwenye moyo wangu ambao sikuwapenda. Alafu Mungu ananiambia, mbona hukumalizana nao duniani? Ulikuwa na nafasi ya kuwasamehe, ulikuwa na nafasi ya kuwapenda. Sasa umefika huku hauna nafasi hiyo bwana, umekuja na mizigo hiyo. Hii mizigo ulitakiwa umtwishe Bwana Yesu. Ndio maana Bwana Yesu akasema, mnitwishe mimi mizigo yenu yote, jivarisheni nira yangu. Mungu akubariki ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba upendo uumbike ndani yako. Tunahitaji kupendana. Mungu ametupenda. Wewe na mimi tunahitaji kupendana na kuwapenda ndugu zetu kulia na kushoto wanaotuzunguka, ili Mungu atukuzwe. Uwe na siku njema.